Inshallah. Kwa hivyo tukitoka katika aya hii tunasema kwa ufupi kwamba adhama iliyotumika hapo, utaona mambo gani? Iftira ala Allah al-kadhib, kumzingizia Mwenyezi Mungu uongo. Dhukira bi ayati rabbi thumma arada anha, anatajiwa aya za Mwenyezi Mungu anazikataa. Kadhaba ala Allah wa kadhaba bisidq, amezikadhibisha, amemkadhibisha Allah na akaikadhibisha ukweli ulioshuka kwa Mwenyezi Mungu. Idh jaahu, wakati upojia. Kasama shahadatan, ameficha ushahidi kamili nao, lakini aya zile alizoteremsha Mwenyezi Mungu hawapi watu. Katama shahadata indahu min Allah, zimetoka kwa Allah, kupewa wao wakazikataa. Maulama wao wakazipinga, wakazuia, wakabadilisha, wakatia nota kutia. Na hapa mimma manaa masajid Allah, mwingine wakenda hatua kubwa ya kuzuia watu wasifanye ibada na bado kujaribu kuvunja wasaa fi kharabia, kuharibu na saliman. Hebu jifiche kidogo, sababu sauti yetu kali itakuwa sana yako. Jazakallah khair. Wasadafa anha, au wengine nini, wasaa kenda mbio katika nini, kajitai kafanya kila juhudi, saa fi kharabia, katika kuharibu. Wamanaa mman iftara ala Allah alkadhiba au qala uhiya ilayya, na basi yule zaidi lile mwingine anamsingizia uongo Mwenyezi Mungu na akasema mimi nimeshushiwa wahi kadha kadha, kama Musailima al-Kadhab pia na hali hajashushiwa maneno yake, na huyo anakashifika haraka, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya binadamu lazima patagundulikana uongo na upungufu wa nini, wa hikma ndani ya maneno anayozua au kuyatunga yoyote yule. Madha maneno si wahi, basi yatakuwa na nguvu yake na Mwenyezi Mungu anaikashifa haraka. Naam, tukitoka aya hii tunakwenda katika aya 23. Aya nasema, walaqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil. Walaqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil. Aya hii Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema walaqad ataina Musa kitabu, na kwa hakika tumempa Musa kitabu, tumemteremshia wahi, nayo ni Taurati. Na hii mara nyingi Mwenyezi Mungu anasema maulama asiya tasliyatun min Allah ila nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumnini, kumliwaza, kumpa maneno ya kumpoza moyo, kumtia nguvu, kikisikiliza visa vya mwenzio. Na aktharu majaa an hadhi tasliya min qisas Musa alayhi salam, vingi vilikuja katika hii kuliwaza kwake, ukitona kisa Musa, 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 Musa kila mara, kwa sababu Musa amepambana na mambo mengi sana, na Musa watu wake mpaka leo wanapigania kwamba Taurati yao ipo, ukilinganisha na pia na Nasara na Manasara au Wakristo. Ukristo hautambuliki katika Qur'ani, kuna unatambulika hadi Yahudi na Nasara, Wakristo hakuna. Ikristo cha kubuni haitambuliki, na Ukristo ndio sababu ya kufanywa Mungu Isa alayhi salam. Kwa hivyo hakipo kabisa. Na hapa tukizama tasia min Allah kwa juu kuhusu mtume wake Musa, walaqad atayna Musa alkitaba, na kwa hakika tumempa Musa kitabu, tumemteremshia kitabu. Na Musa mafunzo yake yameendelea, yamekuja katika Injili kwamba chukua yale yaliyokuja na Musa na kuongezewa Isa mwingine. Na haya yote kwa kuomea haribu na kuyapoteza na kuyatoa na kuongeza na kubadilisha. Kwa sababu leo utafungua mfano katika Injili, utaona vasi zao, sentensi zao, mimi siiti aya wala kabisa, labda nikisahau azidi aya kabisa, sema sentence verses, na Qur'ani verses, sema verse verse number 2 na baba sema aya number 2. Ile kama verse kwa ni sentence yote inaweza kuchukua maana verse au sio? Kwa hiyo wacha hiyo is aya isibadilike maana. Kama unasema Allah bora kusema kuliko God, sema Allah zaidi, ili nini? Upate ile original, sema original. Kwa hivyo sentence nyingi wamezibadilisha, wakazitoa zile aya za kweli hasa, na kwa hivyo wamefanya ala hawahu, wameuza akhira yao kwa thamani ndogo kabisa dunia. Na hiyo nini? Kwa kutaka thamani ya dunia, kwa kutazama faida zao za kidunia. Na Mwenyezi Mungu hapa katika aya hii anasema, walaqad ataina
Musa al-kitaba, na kwa hakika tulimpa Musa kitabu. Fa basi, fala takun, basi usiwe ya Muhammad, fi miryatin, usiwe katika shaka, katika wasiwasi kuhusu hayo nilikwambia. Fala takun fi miryatin min liqaihi. Taib, min kutukana ni liqaihi, kukutana na. Hapa kitachokisimamisha hapa hii he dhamir, dhamir yaudu ila madha, pronoun iliyotumika liqaihi inarudi kwenye nini? Hapa tafsiri ya iliyokuja hapa anasema hivi, basi usiwe na shaka kuwa kakipokea. Aya hii liqa, kukutana, hakuna au kupambana, haina maana kwamba kupokea. Kwa hivyo kidogo ina wasiwasi tafsiri iliyokuja katika Qur'an hapa, basi usiwe na shaka katika kuwa kakipokea. Na wajalna huda li bani Israil, tukafanya kuwa ndio uongofu kwa wana Israil. Mwisho aya ni sawa sawa. Lakini tukitizama maana hasa iliyokusudiwa katika aya hii, wallahu a'lam taban, wa laqad atayna Musa kitaba, na kwa hakika tumempa kitabu Musa, na ni Taurati. Fala takun, basi usiwe ya Muhammad, fi miryatin, fi shakkin, kuna shaka, min kutokana liqaihi, kukumbana naye, kukutana naye. Wakauliza maulama, hal liqaihi hii ha dhamir iliyotumika hapa, pronoun, yaudu ila madha? Ila alkitab, kile kitaja nyuma. Yaudu ila madha? Ila Musa alayhi salam. Yarudi na nini? Wengine wakasema la, hii ha hii min liqai man laqiya Musa, kupambana na yale aliyopambana na Musa, kupingwa na kuna tatu. Tafsiri tatu zimekuja katika uchunguzi, maulama wamegundua mambo matatu, wakasema min liqai, tuseme min liqai Musa. Tayib, Sheikh Sharawi anasema ikiwa min liqai Musa, usiwe na shaka katika kukutana na Musa, utakutana naye, na dalili Isra Miraj. Amefika Falastini, akawasalisha akawasalisha mitume wote nyuma yake, na alipokuwa anapaza juu akakutana na Musa, akaambia ukienda kwa Mola wako mwambie kupunguzie hesabu sala mpaka tano, au sio, kutoka 50 mpaka tano. Akakutana naye, hajakutana naye. Kwa hivyo akasema ikiwa mlikai Musa akakutana naye na kumsaidia mambo mengi, kwa hivyo usiwe na shaka, tutakwambia Musa na mchukue kwa sababu ametoka kwangu asili yake. Na anasema Muhammad yaltaqi Musa au sio, wa huwa hayyun bi qanuni al-ahya, kumbe sallam akiwa hai kwa kanuni za uhai, au sio, wa Musa amekutana naye kwa nini amemkuta Musa mayit bi qanuni al-amwat, au sio, wala mayuko kama ni mayit. Tayeb, vipi uhai akakutana na mayit? La, ya mwache Mwenyezi Mungu aladhi yakulu kun fayakun, au sio? Kwa hivyo ukitizama kwamba Mtume sa salam ikiwa amekutana na Musa na akamweleza alivyoeleza, akamwambia auliza, na kwa sababu utakuta aingia katika Dhukhruf Rasani, was'al man arsalna min qablika min rusulina, was'al man arsalna min qablika min rusulina, au sio, aja'alna min duni rahman alihatan yu'badun, waulize, je, tumejalia ghairi Allah uko Mungu wa kuabudiwa, masanamu au vitu vyote ambavyo vilivyoumbwa hivi? La, wasal, waulize Muhammad, man arsalna katika wale tuliowapeleka tuwatuma, min kablika, kabla yako wewe Muhammad, min rusuli, ya kutokana na mitume yetu, simekutana nao, waulize, kulikuwa na Mungu yote au Mungu mmoja mmoja tu Allah, asio? Kwa hivyo hii katika dalili wanazochukua maulama kwamba ikiwa min rusuli, sio kwamba ni hakika ni mtume, ikiwa ni rusuli Musa, min rusuli, la takun fi miryati min liqaihi min liqai Musa, basi dalili zipo, kawasalisha, akakutana nao katika mbingu kadha na kadha na kadha, wakazungumza, wakasema, au sio, na hadithi ni sahihi zilizokuja nyingine. Ikiwa min liqaihi min liqai kitab, kitabu gani? Kasema uchukue kitabu bila hudan wala nur wala wala kitabu munir, bali kitabu mudhlim, nuru iko hapo, na zishatolewa aya kadha, wameshapachika zao kadha, na alhali Qurani tu ndio ilokuja, wa muhaiminan alayhi,
kila kinachosema Qurani kitathibitisha ukweli uliobakia na itathibitisha uongo uliokuwa ndani ya vitabu vyao vya kabla, kwa sababu almuhaimin ala kulli alkutub ni Quran. Qurani imekuja kukusanya vitabu vyote vya kabla na kueleza yote mulakhas kwa ufupi yanayotakikana kwa ajili ya umma huu ila kiyama saa. Kwa hivyo tuseme sasa basi, ikiwa min kutubi hii usiwe na shaka ya kitabu vile, hali vitabu vile vilivyokuwemo katika mikononi mwa Wayahudi na Nasara ni vitabu ambavyo unavaa kuvitegemea ukachukua ndani yake? La, na utakuta hadithi nyingi zimetiwa za ubongo, za hadithi min al-israiliyat kwa kusingiziwa mtume na halijasema. Kwa hivyo kefu kwa kitabu chenyewe kilichokuja kabla, ikiwa hadithi za mtume zimetiwa doa kwa hadithi za uongo na zikachukuliwa katika hadithi za uongo chungu zima katika vitabu vyao vya Israiliyati. Kwa hivyo tukitizama kwamba vitabu hivi kwa Wayahudi walikuwa nao sasa ni uongo. Tunajua sisi Wayahudi wamekimbia walipokuwepo, wakakimbilia Yathrib. Wakakimbilia Yathrib na ndio Madina, kwa kujua kwamba hapa pale kwenye vitabu vyao imesema atakuja mtume katika miji ya mitende, na huyu mtume ndio atakayekuja. Akasema, walikuwa wanasema Wayahudi wanasema atalla zaman, imeshafika zaman nabii yaati, sasa hivi imeshafika wakati wa mtume anakuja. Fanutabbi'hu, tutamfuata. Wanukatilkum bihi qatla adin wa iram, wanasema Wayahudi, tutakuweni kama walivyokuwa wakifanya Adi na Iram. Lam yukhlaq mithluha fi lbilad, hajaumbwa kwa ukuza wao na ukubwa wao kama wao katika miji yote mpaka kiyama saa. Kwa hivyo tutakuweni kama katla Adi na Iram, Iram dhatu imad. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa wanaambia, walikuwa min qabli yastaftihuna min qabli, walikuwa wakiwafungulia vitabu vyao kuambia kwamba wakati mtume atakuja. Na kwa hivyo walipokuja mbio mbio watu wa Madina walipokuja Maka kufanya ibada zao kwenye masanamu yao katika Maka, wamejaa masanamu, wakasikia mtume kishakuja na analingania watu dini ya haki, huyu ndio anatutisha Wayahudi kule Madina. Tunaweza kusimu sisi yeyote anataka basi ingie Uislamu kabla hajaingia wakatuua Wayahudi. Kwa hivyo ukitizama tahrif iliyokuwemo, uzushi uliokuwemo katika vitabu vya Wayahudi na Nasara, طيب يتقوى كتابه هذي من لقائه ولا تكون في مرية من لقائه كم بانا يشو كتابه سيونا شاكا لنياك يعني يفعل كتاب إيكيوان كتاب نبتاب ورد بمشاكوا distorted بما ربيوا ألوتو بنيني زيما ونجزيكا مامبو نكتوليو مامبو سيون شنكو زيما سوا وهيبو كفانيجي إيكيوان كتاب لغو سوديو لا والله من زيمونكو أما أباكي شفرتو walikuwa katika dini ya Yahudia na wakifuata, na hawa walikuwa wanajua ukweli ulivyo na haki. Mwenyezi Mungu sikasema alladhina atainahu alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, hata baba vitabu wanamjua uzuri mtume, wakimwona tu atajua. Na alipoingia Madina mwanzo kumwona Yahudi asema kumwona kaje, tunamjua kwa dalili tulizokuta katika vitabu vyetu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, bali Abdullah ibn Salam na wengine wamesema bali tunamjua mtuwe zaidi kuliko tunavyojua watoto wetu, kuliko tunavyojua watoto wetu. Na Mwenyezi Mungu amjalia Abdullah ibn Salam akaja akasema, kwa hiyo tulokuja nayo mimi nathibitisha ukweli wako, lakini kabla sijaslimu nataka uite Wayahudi waulize huyu Abdullah ibn Salam ni nani kwenu. Akawaita Wayahudi akasema, kambe mimi najua watu waongo, watu wazushi, watu kadha kadha kadha. Akaambia, je, mnaonaje kuhusu Abdullah ibn Salam? Abdullah ibn Salam ibnina ibn Hibrina sibinini mtoto wetu na katika maulama wetu na katika kadha kadha kadha. Na ala, basi akatokeza akasema, umesikia Rasulullah anakuambia? Basi nakwambieni yale tulikuwa tukisubiri, huyu ndo mtume wa kweli na huyu ndo kufuata, na mimi nakwambieni mbele yenu, ashhadu la ilaha illa Allah na Muhammadur Rasulullah. Hakuna mwongo kumzandiki kama huyu, sio wao wakenda zao kakibi pale pale kishageuka mwongo. Akaambia, lam aqul laka ya Rasulullah anna qaumi qaum watu nini buht qauman buht, watu hongo wazushi watu. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamfahamisha Mtume sala salam kwamba usiwe na shaka, kwa sababu tutaweka japo mmoja katika watu wakukupa haki hasa ilivyo ya kwamba utume wako unakuja ni kweli, ili awathibitishe na jamaa zao Wayahudi zao kwamba hii ni haki. Wallahu alam.
Εγώ, εκεί όμω θα το κομπανιμτούμε του Σερβία, μου θα βγει ο Ξανάη. Βαλά τα κομφιμιρία τη Μιλιχάη, Μιλιχάη, Κιτάβου, τα κουτά, το βίβα μου, Ιωνιμό, Ακεκτά. Λα εκεί ο κομπανιμ, βαλά τα κομφιμιρία τη Μιλιχάη, Μιλιχάη, μα τα λάκα μουσα. Κοέρια το παμπανανά, ο μουσα. Αλλά ο κουτά μουσα, και σκαδάβου, να ουγιούρι, να ουγιάντια, παμπανι Ισραήλ, μα να ούτα κουτάνα. Τώρα σε κουτά κουμπανά, μα σου γιούε να μλαγάνια, τα κουελεκέζα να μλαγάνια, κουτινάω. Να χαουάτου, να φανιέρετε, αγιώ κόμπα μισουλιά κοιτάβου, να χάκτε ήμουν τα νιάκε, λακίνε ο αγετά κουφάτα κασάβου, γιανίνι, που πεντεκέζα δούνια ζέιδι. Να μιζήμ κανασέμα, αγιαλνάχου, χούτα λιμπανί Ισραήλ, να του καφανία κόμπα νίνι, νιχιδάια κόμπα νι Ισραήλ, ήτσι κοιτάβου του αχουσία, να μτούμε αρέα κούγια. Κοέβου, χα πανσάδα, τα σμάμα, κουνιά αιαχή, βαγιαλνάχου, χούτα λιμπανί Ισραήλ, αιασίνα τσάτου, ισάλα. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد نبينا وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.